tarehe 22 mwezi huu wa 4 mwenyekiti wa chama taifa ataongoza maandamano mkoa wa Kagera Koba. Tarehe 23 atakwenda mkoa wa Shinyanga ambayo ni kanda ya Serengeti, ataongoza maandamano Kahama. Tarehe 24 atarudi kanda ya Victoria, ataongoza maandamano ya Geita mjini. Tarehe 25 atarudi tena kanda ya Victoria ambako ataongoza maandamano Bariadi mjini. Tarehe 26 ataongoza Musoma mjini. Tarehe 27 atarudi Mwanza, ataongoza maandamano ya Mwanza, na wakati huu yatafanyika Sengerema, wilaya ya Sengerema. Tarehe 28 ni siku ya Jumapili, atakuwa safarini kuelekea kanda ya kaskazini, ambako tarehe 29 ataongoza mkoa wa Tanga, na tarehe 30 atahitimisha mkoa wa Kilimanjaro. Hiyo ni ruti ya msafara wa mwenyekiti wa taifa. Makamu mwenyekiti wa chama bara, Mheshimiwa Tundu Lissu, yeye ataanzia kanda ya kaskazini. Tarehe 25 ataongoza maandamano ya mkoa wa Arusha ambayo yatafanyika Arusha mjini. Tarehe 26 atakwenda kuongoza maandamano kanda ya kaskazini mkoa wa Manyara. Tarehe 27 ataingia kanda ya kati, ataongoza maandamano ya Singida mjini. Tarehe 28 ni siku ya Jumapili, atakuwa safarini kuelekea Dodoma, ambako tarehe 29 ataongoza maandamano ya Dodoma mjini, na atamalizia maandamano tarehe 30 mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo tutakuwa na misafara ya viongozi wakuu miwili kama mnavyoona. Msafara wa mmoja utaongozwa na mwenyekiti wa chama taifa, msafara wa pili utaongozwa na makamu mwenyekiti wa chama taifa. Hatua ya maandalizi tayari tumeshalijulisha jeshi la polisi kwenye mikoa hiyo kuhusu maandamano yetu, yataanzia wapi, ni njia gani zitafanyika, njia gani zitapitwa. Jeshi la polisi tumeshawajulisha, wana taarifa. Maeneo ambayo tunatakiwa kutafuta viwanja, mathalan kuna viwanja vinamilikiwa na halmashauri au watu binafsi au taasisi mbalimbali, tayari barua zimeshakwenda na ruti za maandamano kama nilivyowatangazia. Mnaelewa kwamba hii ni marathon, kama nilivyowatangazia hiyo ratiba. Ajenda zetu zimebaki zile zile: moja, ugumu wa maisha. Mwanzoni tulikuwa tunawashauri serikali wapunguze matumizi ya anasa, ili fedha itakayopatikana ipelekwe kama ruzuku kwenye huduma muhimu za wananchi wetu. Hawakutaka kutusikiliza. Leo tuna ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ikionyesha ubadhirifu mkubwa, matumizi mabaya ya fedha za umma. Tutaendelea kusisitiza ajenda hiyo. Ajenda ya kikokotoo inawafanya wastaafu wa nchi hii wawe na maisha magumu kweli kweli wanapostaafu. Na ndio maana leo ndani ya utumishi wa umma, watumishi, kwa sababu wanajua wakistaafu maisha yao yanakwenda kuwa dhoofu bin hali, kila mmoja anatafuta mwanya wa kutafuta chochote atakachopata mapema, ili akija kustaafu angalau awe na akiba ya kumwezesha kusogeza maisha yake kwa siku kadhaa. Ajenda ya pili tutaendelea kusisitiza kuhusu minimum reform, katiba. Tumeishauri serikali na tutaendelea kusisitiza, ili tuweze kupata tume huru ya uchaguzi, ni lazima kwanza tufanye marekebisho ya katiba ibara ya 74 ambayo ndio inazaa tume ya uchaguzi.
sheria iliyosainiwa juzi inayosema eti wamebadili jina ikaitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Juzi tarehe 15 mwezi huu. Hiyo sheria wameisigina. Mmeona tangazo lililotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba kuna zoezi la kuajiri waandikishaji na waandikishaji wasaidizi wa daftari la kudumu la wapiga kura. Tangazo limetolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini ukiangalia tangazo hilo linakurudisha kule kule tume ya zamani. Moja, wanasema wale waombaji wa hizo nafasi wanatakiwa barua zao wasipeleke kwa maafisa watendaji wa kata. Na maafisa watendaji wa kata watapeleka kwa mkurugenzi wa halmashauri. Maana yake tume imeendelea kubakiza wakurugenzi wale wale wa halmashauri, watendaji wa kata wale wale ambao siku zote tumewalalamikia. Lakini siku mbili kabla walitangaza kwamba imekuwa tume huru na inataka kila mtu ashangilie. Ukisoma lile tangazo la tume lenyewe tu linakuonyesha kwamba wako kwenye status quo ante tulikotoka 2019 2020. Aidha, sheria yao inasema utafanyika uchaguzi wa serikali za mitaa utasimamiwa na tume huru. Lakini tumeona bajeti iliyosomwa na waziri wa TAMISEMI Mchengerwa ameendelea kusisitiza anaomba fedha kwa ajili ya TAMISEMI kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Maana yake ni nini? Ofisi ya rais ndio inayokwenda kusimamia huu uchaguzi kama ilivyofanyika mwaka 2019. Maana TAMISEMI ni inaitwa ofisi ya rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Waziri wake ni rais mwenyewe. Kwa hiyo ni uchaguzi unaoenda kusimamiwa na ofisi ya rais. Kinyume kabisa na walichoandika kwenye hii sheria wanayosema ni ya kuanzisha tume huru ya uchaguzi. Sheria hii kwenye majukumu ya tume yako kifungu cha 10 cha hii sheria wanayosema ni sheria namba 2 ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka 2024. Kifungu cha 10 che majukumu ya tume ni kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa serikali za vijiji, mitaa na vitongoji Tanzania bara kwa kuzingatia utaratibu utakaoainishwa katika sheria iliyotungwa na bunge. Hawataki kupeleka sheria bungeni ili tume ikasimamia uchaguzi huo. Badala yake tunaona TAMISEMI jana au juzi wamesoma budget wakiomba fedha za kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa.